Okay, bado tupo kwenye msimu ule ule. Tunasema hivi, Zuku Amazing Digital TV. Leo tuko mkoa wa Tanga hapa wilaya ya Ndeni, lakini pia tumekuja kwa ajili ya mambo amazing. Kikubwa zaidi ni kuwapata wale watu ambao wanaweza kutumia vingamuzi vya Zuku. Lengo letu ndio hilo, ndio tuleta hapa. So hapo ukiangalia tuko mtaani kama unavyoona, lakini tuna watendaji pia wapo huku. Lakini licha ya hivyo basi tuweze kuwaona watendaji na kupata maoni yao kidogo. Huyu ni mmoja ya mtendaji ambaye yeye anauza vingamuzi vya Zuku, anaitwa Musa. Mambo vipi? Kama kawaida. Habari yako binafsi? Okay, kwa umri unaonekana ni mdogo sana. Kwa nini umeamua kuingia kwenye hivi vingamuzi? Nimeingia huku kwa sababu nataka kwanza nipate changamoto. Nataka nijue maisha yanaendaje, ndio maana nimeamua kuingia huku. Okay. Pia nataka nijue sales bora. Siku kwa siku zijazo. Okay. Sawa. Katika harakati za kuanza kufanya sales ni mara ya ngapi? Hii ni mara ya kwanza pia. Sijafanya sales ile mara. Okay, lakini tunaona performance yako sio mbaya sana. Okay. Una kitu gani ambacho ni official kwa ajili yako, upekee wako? Mimi. Sina kitu chochote. Kabisa. Okay. Unaambiaje Tanzania sasa ambao wapo katika mkoa huu wa Tanga? Mimi nachowaambia wanunue Zuku ndio kila kitu. Vingamuzi vyote Zuku ndio kila kitu. Jitahidi wachukue Zuku. Okay, sawa. Na kingine ambacho ulicho nacho katika Tangani? Katika mtanange. Mimi nachoambia ndio hicho. Zuku Amazing. Sawa. Okay, changamoto ni zipi za wateja sasa? Changamoto za wateja ni nyingi sana. Wateja kwanza vipeperushi, hamna vipeperushi. Unapata mteja anakuambia naomba nisome nijue channel zilizomo. Then kitu kingine local channels. Wazirudishi, wajaribu kuongea na nani husika, wazirudishe local channels. Okay, sawa. Nashukuru sana kwa time yako. Sawa. Okay, asante sana. Okay, wewe bila kupeperushi hizo kauza? Bila kupeperushi. Kuna wengine wanauzia. Unajua wateja ni wengi. Unaona? Wateja kila mtu ana nani yake. Mwingine anakuambia hivyo, naomba pole. Mwingine anakuambia naomba hizo nani vipeperushi nione chani hizo. Mwingine anakuambia okay, funga. Lakini changamoto ndio hizo. Okay, sawa. Lakini unapiga kazi. Yeah, unauza vizuri. Yeah. Sasa mimi nitakia time yako uambie Tanzania wasache kusubscribe Jabal TV. Nachoambia wasubscribe channel ya Balo TV. Channel nzuri. Okay, asante sana. Nashukuru sana bwana. Huyu ni mmoja kati ya watendaji ambao wanaweza kuuza vingamuzi vya Zuku. Lakini mbali na hapo pia niko na mwanangu Adam Kubisa, huyu anaitwa mambo vipi? Okay, kaka vipi? Sikiliza sasa. Sikiliza sasa. Uzoefu hapana. Unajiangalia kwenye YouTube channel. Poa, time ndo kama hiyo. Ndio tunaingia mzigoni kama unavyoona gari inatoka. Ni eneo la tukio kabisa kama unavyoona. Ni asubuhi kabisa mida ya saa moja hii. Naona jua linaanza. Gari inatoka ndani. Tuingie mzigoni. Leo tunakwenda kuwanyosha. Wale wote ambao wana vingamuzi vinavyo scratch, basi leo hii tupo kwa ajili ya wewe Tanzania ambaye uko nyumbani hapa. Kwa hiyo endelea kuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho. Kwa wale wana vingamuzi vinavyo scratch, vinavyo scramble, basi hapa ndio suluhisho lako. Gari inatoka hapo. Wasafi utaicheki. Kuna Wasafi, kuna Krauzi, kuna Sibuka na kuna Raia TV. Hizo ni channel ambazo tumeziongeza huko ndani. Kwa hiyo ni mambo ni murua kabisa. Sawa. Ndio kwanza huko kama unarudi huko, lakini ukapia shoti. Okay.